Vene wa program. Vene wa territory. Uliraka. Mwishita buwanji. Mwatanda la paeri yaka. Tifu yeche. Makamba. Maya nyimbo ina kusungirani ni trap. Mwishita so heavy. Oh, atara mwani kwa finisa vini. Awa heavy ni trap. Trap makamba. Mwishita buwanji. Vini tubulo ngu batika. Kufunika pange. Mwishita chiraka cha trap. Rizani trap. Kufunika first kapange po ka video first. Ka video chini. Manga tu mapanga, tu wani bubu mwani. Why is it? Zimba. Taimba maningi, mauba mwani haya. Yaleo maa. Mwani kini angati? Mwani mbo? Yaleo mwani 20. 20. Batu mza idea neze nayo. Idea neze nayo. Nizu ati. Mzano uzanga mzai feelinga bati. Mwani ziwa is ati. For example, why? Now, I'm more of a pangilla man in my own guy. Kumangarati, for example, why? But I'm with my parents, even with my mom, with a Kamuana. But he infinite pangi, infinite in the sister, wise sister. How we own and women carried our pond. Mwashita notice ati, like for example, ati uwaenda 03 kunyumba. Uwa kukomela, uwaenda kuli sister wako, uwaenda kusiguri yako. Kolo mpampando za gona. Hei, nye niti na tipangi. So, kama nini, mwafias wanaka pitamu. Aiziwa, hei, ndia analiza biti uwe. Aiziwa. Ndia zongine za rilovesi yanga. So, hei. So, concept mwe hili ati. Sister wako kumishita chia projeti. Yeah, ungamu shitire vili vonze kuzama kusevaye. Kumangara na masusulishini yako wati. Yako sae. Yeah, but sister ulo wana 50 mfone aza kutumira. Uzagula kwa ulo wanga nzima. So nifunu kumitasha sister? Yeah, kumitasha sister. Manja za puza. So chikora senda so chibamu. Yeah, kutia mama puza. Awe, yeah. Ni muntu chari straightforward. Yeah. So chibamu na cheso. Nisho bamu, chibamu. Chenda so kakula stress, the kind of message. I can do anything for sister, what? Why is my confidence? Ah, carrying my confidence. Parasti. Since from the man in the atcom, you know, I'm bushed so. That is your guy, one so. You're bushed so. I'm one so, one so. Ah, it's in champ come, Kai, that's your state. So. They can't see this a professor. Maybe just have a good confidence to him. Okay. Legs on it. I can do anything for sister. What? Who you need sister? What? Sunga mutere sister. What? Who you need sister? What? Support a sister, what? Who you need sister, what? Si wa maskando, sister, what? Who you need sister, what? Ndipo ni mpopo, sister, what? Who you need sister, what? Adipekaso, sister, what? Who you need sister, what? Si wa chiveleshi, sister, what? Who you need sister, what? Asunga family, sister, what? Who you need sister, what? Why get a tempo at you? Tempo. In a slow tempo, so in African trap, trap in Africa. I'm a sister kidida, sebana wikute. Ngena pepa mangena fulu futu. Sande pa tempo kuimba osana. Kakomboka no endo vina itundi. Boss leda pole na musariute. Vonse tizaswa momusata ute. Adipeka paturu urasama sanka. Chikondi chake chiri munga kapute. Dream ni kushongola po audi. Chosa ko family kumakabundi. Osa yeso fundula sistere. Bululu muzausha intulu bundi. Leadership yave de king undi. Most of the times alimu good mood. Phoning a good is the lap on issues. Even what is giving a good news. I can do anything for sister. What? Who you need sister? What? Sunga mutere sister. What? Who you need sister? What? Amati support a sister. What? Who you need sister? What? Siwa maskando sister. What? Who you need sister? What? Ndipo ni mpopo sister. What? Who you need sister? What? Adipekaso sister. What? So,
Tweni kambi imajia nga mamiri ya mabonga jira ima panga chese nga pwana zizoreko. Oh, wani. Kambi ili, munga apaka, pene zore mba. Nizo gari nda munga ti, nigari nda kudara video mutu. Munga nija chati, diwa na wagaya, then titasha sister umo. Sister umo, so pene zore mba, nigari nisa chupaya, ningene sa vesi paja. Sankara mapati mvesi ya mbeka munga ti wagaya, wani pakinga, munga ti punjira mamo. Yeah, yeah, yeah. Ya mbeka mwusha. Munga nika wawusa something, na wevi wapoba, pomele za video wapoba yanka. Yeah. Ya mbeka mwusha. So uchako ka idea tona ka idea. Mhm. So kamba sister watu no ama win. Even semu na queen. China mupo anyamutima pamena anazivati ni mwamwalini. Ni olimba ni machine. Sis like queen wa mabriza na mean. Pangamponi vipapusho ni shiaza gula po gram pita na chijini. Mbege za fest. Yo ndo comedian sio rapper. Wao wimba fukariso. Kufuna tichinje. Uzu ya zai chinja. Zai mbara nbi. Kufuna nishi. Nde shikari. Awe. Ona. Ngani so. Yanga verse futi nza chinja. Mbongi. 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 Awe. Nizangenesa wakangenesa. So nzai chinja. Mbongi. Ile nade mbanji mwasinza kule mba. Kandu. Muka pama nzai chinja. Nzambira koche mara inyo nga ya vizu. Dice batea, chinze karaka. Okay. Wapam team. Uyu ni sister one.